slaughtering, led by Inspector Jeremiah Mugambi, who is assisted by Corporal Kennedy Kiptala and Corporal Clinton Njogu. Under the command of Inspector Bob Odhiambo, who is assisted by Sergeant Hosea Edun and Corporal Geoffrey Koech. Maridadi kabisa Mheshimiwa Rais. Kwa sasa gwaride likiwa limeweza kufumukana, kwa sasa wakiwa katika ule mwendo wa kasi, mikono mbele na nyuma, kifua mbele, wakikanyaga kuambatana na ule mpigo wa ngoma kubwa Mheshimiwa Rais, wataweza tena kwa mara ya pili kupita mbele yako kupeana heshima zao.